4:59 imefika, niko kwa gate. Mkifika kwa gate, matisi ya mshaona 4:59. Tap pipe! Anyone across it! Another video. If you're new here, karibu sana. Kama we ni yule yule, endelea kwa yule yule. So today we are telling you about our stories, our experiences with our school matrons. Cause wa nyinyi mamati hamkuwa mnatufanyanga vizuri. Kwanza mimi, my story is about beating students up. That thing was not the best, kusema ukweli. So our matron alikuwa mse, we used to have every school used to have time enye unafaa kuwa out of the dorms ama hostels vile mnafaa kuita. So ilikuwa inapata 4 macho na alikuwa anaanza na mapema. So sisi yetu ilikuwa by 5 unafaa kuwa out of the hostel. So alikuwa anaanzanga 4 ikifika 4:50 something alikuwa na kabel ama saa zingine hakuwa hata anajali a ring ana watch hapo. So ni wewe ufigure out what the time is. Yeye bora imefika 4:59. Yani ukiwa tu around hostel na ujue ni 4:59 haujatoka, wewe anza tu kulia juu kichapo enye unataka kupitia na huyo matron. Unafurahia akiwa tanikwambie. So me, I remember this day tulikuwa tunakipa, imefika 4:40 something, uko kwa bafu mko zile marashi rash rash. Ah, nani shali mfungua mlango man, ngoja na ushani mimi namaliza. Bado unajua madem, like mkiwa girl school you guys share everything. So ana mention hadi pale anaosha, naosha nini namaliza na kutoka. So mimi go, ah sawa, akitoka ingia hapo na sabuni kuna ah ndio jipanguze na ingia mbio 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 mbio, umemaliza zako mbio mbio. Umemaliza ndio sasa umeenda kwa room yako, mko huko mnajipaka mafuta nini, alafu saa zingine kwanza ukiwa mtu kama mimi wa story kusema napiga story na nini asubuhi, Shalim mnakutana na nini nini, unasikia tu kidogo macho. Alafu sisi tulikuwa tunalala almost karibu na gate angle, unaweza ona gate, unasikia tu wase mate ako kwa gate. Ukisikia hivyo, hata kama hujaona kiatu socks utavalia kwa class, we beba what you need go. Na saa hizo usipite matron na nguo za kulala ama nguo zenye si uniform, jua hapo pia utapigwa. So unavaa tu zile za ku, kama mimi nilikuwa na ipa jama yangu fulani, nilikuwa navaanga ilikuwa wanzi navaa, alafu navaa zote juu. So nikienda tu class na tuatu wanzi yangu na jifu na jipaka mafuta nini. 4:59 imefika, niko kwa gate. Mkifika kwa gate, matisi ya mshaona 4:59. Tap pipe! Anyone across ikikupata. So unaona wewe, hiyo time unarusha, unaruka hivi ati utoroke hiyo kichapo. Hey! Nakwambia, nimetoroka hivi, nimeslide, nimeanguka chini. 5, mlango umefungwa, tap! Ushabaki chini. Anasema that, kama umefungiwa songa huku, songa huku, songa huku, kila mtu endeni mtafute kifagio na dasta manze mtafute. Alafu sisi tulikuwa na like 4 hostels, mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja hapa, mmoja hapa. So kama mko depending on the number mwenye mmefungiwa, hivyo ndio mtaosha. Kama mko 20, 5 people hapa, 5 people hapa, 5, na mjue in those hostels, si hostel ndogo ndogo, ni kubwa kubwa, mtaosha cho, mtaosha watu rooms. Yani utaosha ni hao watu walikuwa na cleaning hostel that time, wanakuwa allowed kuenda nyinyi, hiyo ndio kazi yenu. Na tena wasichana sijui walikuwa na shida gani, because the way they used to leave those toilets. Wacha nisiwaibishe mbele ya maboyfriend zenu. Wasichana, mimi sijakwambia yetu macho nalikuwa wazi. Sasa unajua ni ile nyenye wacho nienda kuoga. But sasa unajua mabafu saa zingine ni kadometi ilikuwa juu. Unajua saa shule tuko na hill. Sasa mko na hill iko juu. Sasa nini bafu ilikuwa mbali, ile mbali. So watu wengine wanaoga nje. Mateki kupata mgongo nje mloko ube uchi. Vile tuko hivyo tu. Unajua tuko nago nje, jini ni madeo mwate, hakuna mtu anakuja kuona na ndio section. So, machia kikuja kupatana na patrol, unagong, hata ajali, imagine ajali we ni nani. Kwanza kuna day ingine, mtana mgini, sisi tuko don't shoga. Nilele, tunajua temi imefika. So, mtana kwa maiza kuoga, alitolewa mgeo kwa bafu. Mchuchi. Mtana kufika dom, aligongwa moja, akaanguka tu flat vila kwa hivyo uchi. Yeni macho nata, yeni she doesn't care, but ata ajali. Huyo dame aligongwa vile yako, unajua nakafanya saizi.
As in inaka funny but hiyo kitu si kitu fiti. But eh hata kani funny si kitu fiti aki aligongwa. Then kuna pia ingine hapa yenye mushroom soto akiwa kingi do matakengi watu mkwe do. But na just zingine umekujia kitu alafu ndo matia naanza kuzunguka. Ni actually yeye mimi nilikuwa nazunguka na hiyo. Nilikuwa nazunguka chini ya kitanda. Nilikuwa nazunguka na yeye ama najifanya mimi ndo mwaka. Sasa kuna demu mwingine rafiki yangu ako jia bed, ako hivi ndani ya Mombasa. Mati tafadhali. Alimpiga ku alimpiga hiyo kitu ya macho. Macho yake ilitoka kama imefura tu hivi. Na unajua hata ukienda kusema kuna kitu inafanyika. Because also okay. you're on the wrong side but for them the macho was right. Yaani mtu ako jia bed hakuna mtu ame disturb. Kabla macho mwambie shuka chini pole pole mate alimgonga. Yes baadaye takafani but vile alikuwa amefura ilikuwa inakaa gay. So as in macho na pana mimi hata nakumka deni ilikuwa msiku. Macho na wewe ni msiku wapi? Eh wanadhani mtu una fake kutaka kwenda home. Wewe ni msiku wapi? Tembe chukua hizo panadol umeze urudi class. Alafu ilikuwa dawa moja na treat kila. Eh tunaona na cramps panadol. Panadol. Unaona nini? Panadol. Kwanza kuti ilikuwa hizo dawa za malaria. Unaona kile kile tambua ba bedi nimesahau. By the way hizo eh ilikuwa haikuwa panadol ilikuwa antibiotics ama sijui. Hizo dawa za malaria. Ukiona tinaumwa na sasa dawa malaria. Unakula unakula nini tuaje? Hiyo dozi yote unamaliza. Na usipomaliza unakujiona makwanza nakumka nikiwa Reima. Ndio nilikuwa naogopa kwenda kwa mati. Kwa sababu utafukuzwa, maybe uko na ugonjwa mwingine unaambiwa uende usi beza hii dawa. Yaani yeye already na tesi na salafa na kwambia chini. Okay. Juu hiyo ndio mzoea kupeana. Eh, matrons wanafanya tu na kufa shule. Juu mimi nakumbuka kulikuwa na msichana mwingine mwenye alikuwa msick. So wanauma tu na pretend ati ni malaria siji. Ana pretend kitu yenye iko kabla peleke mtu nini hospitali ampeleke at that time. So anampatia madawa zingine na unamgombeza at the same time. Yeah. So as express. So as in anamwambia meza hii dawa. So mtu anakunyanga dawa yenyewe. Afai kumeza. Enye hata ibisaidi. So hiyo kitu ikamzidi peleke hosi hata akuka. Akakufa hivyo. What? Alikufa. Matrons wa kimisi. Alafu najua the worst thing. When you are matron in school, you're like the mother of those people. Mm. When, because mama ya kila mtu haizi kuwa shule. So your duty inafaa kukua to take care of those kids. Because the minute you take care of those kids, watu watakupenda. Everyone will be free sharing their own problems. Mtu akiwa mgonjwa. Atakuwa nakwambia. Ata utakuwa inakuwa unapata. It's very hard mtu adanganye ni mgonjwa. Kwa najua, umatuna nakwanga mzuri. Kama mimi ni mgonjwa. Atamwambia atanisaidia. Sure. But mwingine you beat someone, how does it help that person honestly? Na unapata watu wengine, most of the people wenye wanakuanga introverts, unapataka kuna vitu walifanywa shule, they don't like sharing their things because wanajua kuna kitu nilikuwa nasemanga hivi kwa matron ananipiga, anaongea vitu vingine kwa kitu nilimwambia, hiyo basi If you are a matron or your parent is a matron, no offense, ama your friend ama who is a matron, but if they are doing the wrong thing, kindly tell them. Because niko sure most of us have gone through this experience with our matrons in school. Kuna matrons mzuri, mimi nakumbuka nikiwa mwalimu, kulikuwa na mzuri na kulikuwa na mbaya. Mm-hmm. Yetu mbaya kwa na mtoto shule, yani hezi, alikuwa mbaya unaendea dawa na kuambia sijui nini. Mm-hmm. Azi matrons wengine hapa na mnaka sisters na nyinyi matrons nimeza. Yeah. Well, yani walikuwa na bibi mkao mtu wa mashida zao na mabwana zao huko amekuja kukuletea hapo na kupiga kukula jana sapa na kupiga. Really matrons, not all of you, those ones if you know you misbehave or you are a matron and you are misbehaving. Mimi hata mishi wetu ajamukanga tu chini yote na kushangusha. Kwanza pia alikoga mtuma. Okay, we don't wish you the worst but please don't be harsh to people. What wanna kwanga different? Maybe mimi unaweza nifanyia hivyo. Mimi am hardcore. Nita take it. Mm. Okay. But kuna watu wengine they have a very light heart. They don't take it lightly the way you guys are expecting them to take it lightly. Yeah, so that is our matron story. Nyi pia mtuambie hapo kwa comment section. Jazeni hapo mtuambie mama ati wenu walikuwa wanafanyia. Because I'm sure most of my friends hapo we are relating to tulikuwa tunajua kenye tunafanyiwa mabeshte walaki hapo. Anyone else who's watching this, niko sure you have an experience with your matron. Tell us in the comment section to engage, tujue hao mama ati tutawafanyia aje. Because man, hatuwezi wacha hivyo. Wanafanya kwa na application. Yeah. Thank you so much for watching this video. If you manage to reach the end of this video, karibu, thank you so much. Remember to like, share, subscribe, comment. Msi sawa kutuambia comments zenyu za mamati. Yeah, and thank you so much for watching. Till next time, it's a wrap. Hey.
Yeah.